危险吗？
insieme. Ma se non vuoi comunque un curriculum tutto acqua, quello? Quello non ha la single? Eh? Non ho la single giù, mi ricordo che stai dicendo. Sending him to Wait.
Mara ngapi mimi nishakukataza usiniambie mimi ni mkeo. Hivi katika watu wanawake kabisa yani wanawaume. Mimi natoka kabisa mimi na mume. Hivyo ni mwanaume au umekuwa unashikikana na mtu? Mimi mbona sina jema kwa kosa tu kufanya? Wewe nani unaniambia kweli mimi? Eh? Wewe nani unaniambia kweli? Yaani kukuambia kweli imekuwa ni kosa na jema. Wewe nani mpaka uniambie kweli? Nakwambia kama mume wako. Nisikilize, wewe unataka kuniambia kweli wewe. Kama familia yako inakushinda kuifanyia kile ambacho kinastahili, wewe huwezi kuniambia mimi kweli. Yeah, just why is it?
ishara zetu zinaonyesha mvua. Yeah, what kind of thing? Kweli mimi na mke wangu hatuna maelewano mazuri. Anisikilizi kama mume wake, aniheshimu, hata majukumu mengine ya nyumbani pia hataki kuyatimiza. Sijajua kwa sababu ya kukosa kwangu kipato kwa kipindi hiki, kipindi cha mpito ambacho nimepita sasa hivi, yani sijaelewa.
kwa sababu hapo awali alikuwa ananiheshimu kwa sababu nilikuwa na kipato na naweza kukidhi mahitaji yake yote. Lakini tangia mimi niweze kukosa mahitaji, niweze kukosa, imekuwa ni shida ndani ya nyumba. Sasa nikasema nikae na wewe, jaribu kuzungumza na wewe kama kuna uwezekano, ukae na ndugu yenu, ukae na rafiki yako. Ujaribu kumshauri vitu ambavyo anifanyia mimi sio vizuri. Leo nimekosa, kesho nitapata. Mbona mimi najitahidi sana kwenye kutafuta? Mbona sichoki? Lakini pia sichoki kumomba Mwenyezi Mungu. Na mimi nipo siku kwamba milango yangu ya riziki itakuja itafunguliwa. Kwa nini anashindwa kuniheshimu? Yaani nakuonea huruma sana shemeji yangu. Maana mke wako ni mtata. Pia hata mambo anakufanyia sio mazuri. Yaani haipaswi mtu kumfanyia mume wake. Sasa ambiliki. Yaani ukiwa nikimshauri tu nikae chini nimshauri. Juzi katoka kunichamba mpaka nikajuta. Lakini mimi ninachokiamini yule wewe ni shoga yako. Eh? Una uwezo kukaa naye chini ukazungumza naye jambo lolote akakuelewa. Mbona wewe unamheshimu mtu wako japokuwa hajakuoa sawa, lakini mbona unamheshimu? Huyo shoga yake nani? Mbona anamheshimu mtu wake? Kwa nini kwangu? Kwa nini haigi mfano kutoka kwenu? Mimi sijui madhaifu yenu hayo mengine ya ndani. Basi hata haya pia angekuwa anayafanya ndani sawa, hiyo siri ya chumbani kwetu, lakini watu wote pale nyumbani wanajua vitu ambavyo ananifanyia. Anajua ushenzi na maovu ambayo ananifanyia mimi. Ah, hiyo ni mimi. Basi hata kwa mtoto unashindwa kumjali mwana mtoto wake mwenyewe kumzaa. Kweli? Mimi ninachokuomba, hebu jaribu kukaa naye chini. Zungumza naye. Huenda mimi ameshindwa kunielewa, labda wewe atakuelewa kwa sababu mko naye pamoja muda mrefu. Nakuomba sana shujaa. Tatizo la mke wako ananongwa. Kila utakachomshauri yeye kwake yeye ni shida. Mimi nakuonea huruma sana. Anavyokuacha unahangaika na mtoto, yeye anaenda kuzurura huko atangatanga anahangaika ngata mitaani. Kwa nini lakini anakufanyia hivyo? Mimi nitajaribu kuongea naye. Ila kama nikishindwa, maana yule mdomo wake. Hey. Nikishindwa mimi, yani nitaongea naye lakini nikishindwa, tafuta tu njia nyingine ya kufanya. Mimi naamini kwamba kizungumza naye anaweza kukuelewa. Mimi nakuomba kaa naye chini, zungumza naye kwa utaratibu tu. Vitu anavyonifanyia mimi, miro yangu inaniuma. Mimi sishindwi kumpiga yule au msishindwi kumdiscipline. Lakini haya mambo yatakupeleka wapi? Jaribu kukaa naye chini. Nadhani umeelewa shughuli yangu. Ah!
masiala au? Eh, umenisema. Sasa mimi najuaje masuala ya mtoto? Mimi nimetoka tangia asubuhi. Usiniambie unajuaje mali za mtoto? Mabunda utani. Nataka mtoto wangu sasa hivi. Yaani nafumba macho hapo nafungua mtoto wangu sasa hivi aje. Unaona kila kitu ndani wewe unakula unabavi. Nataka kujua mimi wanda ni koje huko ndani nisimpate mwanangu. Kwa hiyo wewe ndio mama Huruma, si ndio?
Wewe ndio unajua kusaidia kila mtoto katika dunia hii, si ndio? Ufijui vitu vya watoto yatima wewe. Wani shida. Aliyekwambia mchukue mtoto wangu anaenda kwa kukenea huko mabarabarani angegongwa na gari. Eh? Ukokuja kuniambia leo? Nilikwambia nina shida na msaada. Au kipindi nanyanyua mguu wangu ndani na choka nenda kwenye mambo yangu nilikuja kukuombea. Kwamba nataka msaada na mtoto wangu. Kwa nini nilimwacha mimi mwenyewe sina akili zangu timamu? Naomba usinitafute. Tena kaa mbali na mtoto wangu. Alafu baba nikuswali. Mshe kwa hivyo unajua uchungu. Unajua uchungu? Kaa mbali na mtoto wangu. Sitaki msaada wowote. Sio wewe na mtu mwingine yeyote atakayesubiri kumsaidia huyu mtoto. Kama nilienda naye kule leba kuchanika naye, basi wewe tena mwenyewe unaona umekuzia mapana bila ukenda kumnunia mwanangu ikijisikia kushangaa na kwamba anashinda nacho. Kwa hiyo nongwa yangu na hali yangu, alafu labda unatafuta utamu wa sukari. Mimi wewe hali yako ya chumvi unatamani mchuzini kizi kitabu ikipungua shida huko kama hiyo. Hamna hata shukrani. Ya maana mimi nimefanya makosa kuzidi yule mtoto. Wallahi mafunda mimi na kwa. Siwezi kuja kuzidi yule mwanao kwa namna yoyote. Siwezi. Yaani siwezi. Yaani kisa na kivivu ni kwamba mimi nilikuwa nimekaa ndani kwangu. Mara nikasikia sauti ya mwanao. Natoka ndani namkuta mwanao kakaa nje pale chini mama yake hayu. Mimi nikafanya ubinadamu tu kumsaidia yule mtoto. Nikambeba nikaenda naye shukrani. Nilipolodi damu ya mama kanichama kanidhalilisha endai kama ungekuwa baba ni ungeongea wala dasi una tatizo kadi na bosi nikuzungumza naye hataki leo hataki kuishi haya mambo nilijua tu kwangu mimi hata kwa nini pia anashindwa kuheshimu hata nyinyi ndani zake nyinyi wanawake sipia anashindwa kuheshimu kwa sababu kama ni swala kama ile usimpe msikie na ndio yule hana hata jembe yani kila unalifanya kwake yeye bali. Sio unapojitahidi kwenye hivi kwenye hivi yeye kwake ni baya. Sasa hivi pale nyumbani hakuna hata mtu ambaye anahama kuchukua mwanangu. Mimi kwanza naomba nikushukuru tena. Lakini la pili naomba pia unisamehe mimi na fursa mimi. Yule anajua alipokaa. Watu wengi tu wanasema bwana kosea hata kufunga nyumba kuibomoa kwanza huko. Lakini usije ukakosea kwa. Ukikosea kwa ndugu yangu mingi sana. Sasa sielewi mimi kama nimekosea siri yani sielewi mzuri.
bahati. Kama Mungu na mtu kajitia kimbele mbele umundani, na mchukua ule mtoto bila kumjuza mimi na kumjuza na wewe. Yani hiyo ndo bahati yako. Vinginevyo mtoto wangu asingeonekana umundani leo Makunda. Unajua mama wangu ni mzaji. Ifikie wakati mke wangu uweze kuheshimiana sisi. Alafu lazima uwe na roho ya shukrani. Nini? Kuka kuna leo na kesho. Eh? Haya maisha. Kama kuna leo utanga kukua, lakini mwishimu mpe wako. Nzuri. Naona leo umenipanikia hasa, yani nikuone wewe. Wewe unamtaka mume wangu. Mama haramu. Wewe unamtaka mume wangu. Kwa mimi mungu mtaka. Wewe unamtaka mume wangu. Na ndio maana kina kusimama unaona mume wangu namuonea. Basi sikiza nikwambie kwa taarifa yako. Utaipata hiyo nafasi. Unanisikia vizuri? Na unanijua mimi ndo wa, nikikuamulia dakika 0 tu wewe, nitakupoteza.
kaa mbali na mashamba. Baki kuwa urafiki na ukiona kama nakubana na kuharibia siku zako, kwanza naona unanilibia. Hivyo unaona una hadhi wewe ya kuwa na urafiki na mtoto wa mimi. Eh? Una hadhi wewe ya kuwa na urafiki na mtoto wa mimi. Wewe leo kuna baadhi ya maneno kama haya. Nakuambia bibi, mimi nakuonea huruma kama shoga yangu. Haya maisha tu. Muone huruma mwanao. Eh? Hata mwanao pia ana makosa gani yule mtoto mdogo? Eti ni muone. Yule si malaika. Wewe unajua uchungu. Hivi mara mwisho wewe kubeba mimba ilikuwa nini kama unakumbuka? Nakati kila siku unaenda kuzitia kwenye dustbin. Kila siku unazibebukiza chooni. Wewe unajua uchungu wewe. Eh, haa labda nikuulize swali. Mara mwisho wewe kubeba mimba ilikuwa lini? Sio juzi wewe umetoa mimba wewe au sio wewe uliotoa mimba juzi? Na kama wewe kweli ulikuwa na hamu na mtoto na unajua uchungu wa mtoto, kwa nini usibebe? Yule hataki baki naye babake. Umesahau juzi unakufanya nini? Mimi kutua. Haijali. Tena ya kutua. Haijali sio maisha yao. Niachie mimi na familia yangu. Wewe baki kwa rafiki. Tena mwanzo na mwisho. Wada. Wada. Yaani wanawake wengine sio wanakuaje kiamu. Eh? Katika dunia hii tulikuwa na wasa hivi. Sio kila anayekuchukia basi ndio anafurahisha. Wengine wanacheka mdomoni tu lakini wewe. Ukiwa limeshemeni, unatendea wewe na mkeo kuzana kila siku. Mimi si kweli. Unanisikia vibaya mama na kwa mnawapo watu faida. Matatizo yenu yote mnayaanika. Wengine kwa kile kitu anatoa. Ndio kufanya msaada kidogo kwa kabla. Eli kuro mimi kama mtoto wa kike au kama mwanamke. Yale matatizo yenu yako mnapiga kelele kila siku pale. Mimi nimesikia mbaya. Niko hapa nimekutana na wewe kutumia fursa hii. Kwanza nashukuru kwa sababu sio wote wanaweza kuongozwa na matatizo yao. Lakini mimi mwenyewe binafsi najitahidi sana kuongea na wewe. Sana. Lakini amekuwa mtu mtunyeshimu, kutonisikiliza. Namsii sana masuala basi kumbana na majirani sio mazuri na mimi ni wenda mtuwamu, na mpenda kini. Ina jito hili, na mwagia mtuwamu, kwa sati wanatonao sisa hili. So wakwanda kuzuzana kwa hivyo kwa kwa kufaida. Kila mmoja akadua, tunamatikiso gani ndani ya nyumba yetu. Sio kwa hivyo, ni wasa sehivyo kwa kukaa, kwa kukaa kwa mbele yetu, kwa kukaa kwa mbele yetu, kwa mbele ya mishu yetu. Lakini ya mkwa soto kumbele. Ilitikime labda nye majirani, nye pale, labda mtakaa, mtakunda sotumuka vizuri, lakini nye haiku. Kukoli mimi kinachosha. Mwingine na tamani, hata njiba sikijengu kukai nae, mzungumze nae, imali yata itabia, haiache. Haachane nao marafiki ambao hawana msingi kwa, wala hawana tija kwa. Kwa ni mwenye roe na nyuma sana shimu. Shimu kwa sana, kwa sababu kila mtu kabia mkiwa. Leo mimi ntoke ni kama mea tukilewa. Wewe ndo mkewe na wewe ndo mkewe. Wewe ndo kumbadilisha mkewe na mkiwa kama. Kwa hiyo kaa unjua na mkwili kwenye mbewa na Thank you.
mmeurarua mlango, mnazurumu nafsi yangu pamoja na mwanangu. Kwa mwanaume yeyote aliyokupa ujana hawezi akakuvunjia tena ambapo umemfanyia. Yule ni mke wangu, yule ni mke wangu tena wa ndoa. Si kana kwamba labda nimewapoteza kama malaya wengine nikaja nikamweka naye. Brother, kaa mbali na mke wangu. Mimi ndo nilimfuata mke wako? Eh? Mimi ndo nilimfuata mke wako? Mke wako wewe ndo alionifuata mimi na kunisimamisha na kunitongoza. Na wewe kama lijali kweli, lijali mwanaume, lijali. Mtoto mzuri kama yule kakusimamisha utaacha? Nikomandi mimi. Kamkomandi mke wako ambaye alinitongoza mimi. Mimi sikumtongoza mke wako bana. Kwa bro vipi bana? Najua ni mwanaume lijali, una uwezo kuzungumza chochote ambacho unajisikia. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mke anauma. Lakini pia lazima ndoa iweze kuheshimiwa. Walioweka hivi vitu sio wajinga. Sina ina maana haimaanishi kwamba wewe ndo labda ndo mwelevu sana. Ndoa yote lazima iheshimiwe. Yule ni mke wangu na mke anaume. Ukitaka kuyafahamu haya, jaribu kupata misiba ya aina tatu tofauti. Fiwa na mama yako ama baba yako. Fiwa na mwanao wa kumzaa. Fiwa na mke wako. Ndipo utajua msiba gani ambao unaume. Mke anaume. Yote ni macho. Endelea. Kwa nini unanichimba mikwala? Mimi unanichimba mikwala na nini? Una nini? Unaniweza na nini wewe? Eh? Wewe mke wako mwenyewe ndo kajileta. Mimi nina shida mwanamke. Nani alikwambia mimi nina shida na mwanamke? Majirani wote wanajua kwamba mimi nikoje. Eh? Mimi nikoje? Wewe mtu rangi yako nyeusi kama pipa. La nini? La oi. Mbavu. Hata kulinga nyumba unaweza ukabomoa, lakini sio mume.
kama umechagua mwenyewe kwa sababu mke wangu hadi ukatoa barua sinjenga si kitu gani ukaoa leo hii unakuja unalia unalamika sio suluhisho. Tunaomba Mungu ili ndoa yako iwe baraka. Ndoa yako imeingiliwa na shetani ndugu yangu. Mimi ndio kuacha kuona watu wanamwangamua mke wangu. Sasa kuna mke wangu ndio hicho tukaombe Mungu mambo yote yaishe. Baba mimi kwa ni kama mahali kama uone sio lote wanamfanyia mimi watu wote wanamfanyia mimi ubaya kwa mambo ya kuona ndio kabisa yule mimi mpango wake sawa na kitu hivi hivi nini zote zinaheshimu ndoa wewe nani usiheshimu shetani mpaso ndio Sasa hivi unavofikiria wewe mimi Walda anampenda. Walda ni shida zake tu nakuja kwangu mimi. Ushanielewa? Na mimi nikamsaidia. Unajua sisi ni watu wa Mungu. Ushanielewa? Kumsaidia mtu jambo la kawaida sana. Mimi nimemsaidia. Sasa mambo mengine yanotulia yanakuja kutia wapi? Hata kama Walda ana mume wake. Alafu kumbuka kwamba wewe ndio mkuu wako. Chopo. Alafu hakuna kufanya. Wewe umetumwa. Au wewe unatakaje? Sasa kuniambia mimi niachane na Walda. Hebu nisikilize vizuri, umeelewa? Mimi Walda sikumuita. Walda akajileta mwenyewe, umeelewa? Akajileta mwenyewe kutokana na shida zake, maisha yake ni magumu, mume wake hamridhishi, kaja kwangu. Mimi nikampa kile kitu ambacho anataka. Ushanielewa? Ila nyinyi ndio mnaingiza fitina. Mbona mume wake aje kunifuata mimi na kuniambia kitu kama hicho? Ninyi wenyewe ndio mnakuja mnaingiza vitu. Hebu angalieni bana. Eh? Hivi. Unataka mkwenda kufuata kwa kumi na mpanga na kujua kama anakuja. Ni ustaarabu tu anatumia. Kwani unakuwa hivyo? Eh? Acha. Acha kuchukua. Sio tabia nzuri. Jaribu kuvaa viatu vya mkwenda. Wewe ndio ungekuwa mkwenda. Alafu ndio ni mke wako. Kama wewe tu mkeo unamshika, sikuwezi. Ah, kama ndio balaa lako hapo kwingi.
ana akili au kichwa chake kimejaa mafadhali. Wewe unamwacha mtoto peke yake hapa? Wanga hashughuliki kavyo. Mtu atafuta mtoto wake mtoto akonje ndani. Sikia kwa peke yake. Naomba niangalie mtoto. Maana leo sasa imefikia mjini imefikia too much. Mimi tena nimchukua mtoto. Ah, kilichonikuta siku zilizopita sana sana. Naomba nisaidie mimi dada. Huyu ni malaika na kosa lolote. Mama yake ndio moyo wa akili ana. Hakuna atakaye barau juu. Oh, no.
kusaidiana kwenye mambo yote. Yaani tumeshafika mwisho sasa, tunaanza kuchinjia, tunaanza kunyemea baiza mtoto. Na kwa nini mimi naondoka pale usiniambie nichukue mtoto? Na wewe kumbe ndo wale wale. Wanda nishamwambia kaja mara kwanza, si ndio? Mpende mume wako, ishi na mume wako vizuri, mlee familia yenu. Mimi na tatizo gani jamani? Mimi sina tatizo. Mimi mkija mkiwa mnaniambia mimi maswala hayo mnanionea. Mimi sina tatizo. Wanda nishamsii sana mara kibao. Mimi tena wewe.
Yeah, I've got one.
labda akakucheat ama kukusaliti. Au kama wapo wewe. Eh, mabunda. Sikizeni. Sisi mbona songeze dozi hapa? Uso ndio kama kuna mtoto ambaye umemeza ndani. Sawa. Ni sawa, mimi sikataa. Lakini sasa unaudi vipi na nyumbani na hali kama hiyo? Unaudi vipi na watu wanazidi kuongeza dozi hapo? Yuko. Sikia wao mtangazia na demo. Yule ni mwanangu mimi. Boa hapa. Tutafanya anaona boa demo. Yule ni mtoto wangu mimi. Sawa. Sio yeye. Ndio. Sasa unaongeza tena na mama Nuru hapo vipi? Hebu ngoja.
lani pumziki Makunda. Kila nakuita Makunda. Ni Makunda anaanza kuamini. Shoga anataka tembelee matako. Ah, nani yeye shule yao. Kana kila siku sikini uona kiasi mara mpaka kinaisha mkuoni kwa sababu ya shulangu na wewe. Tena ninaolewa mimi. Ninakuwa huko kwenye kiyeyezi. Jamani Mungu kawaumba kawashusha. Sasa siwezi kuondoka hapa mimi mpaka niondoke na wewe. Naomba uondoke. Asiwezi. Makunda naomba uondoke. Usinitafutie matatizo, naomba uondoke. Niondoke wote twende tukamlee yule mtoto. Wewe.
huko. Wacha bana sio akili zako wewe roho. Sio akili zako. Mimi sije kuona mama kweli mwenye akili zake mama anaweza kaacha mtoto shoga kama chukua ile mama wewe. Eh? Kweli ule mtoto ni wa kwako au umeenda umebandikiwa kule hospitali wewe? Hivi kweli unamwacha mtoto akiwa mdogo na umri mdogo kama vile kweli? Wacha umeroga. Haki ya Mungu mimi nakupa umeroga ungeruka pale mtu kama sio sikizini. Ndio tukaje mtoto wetu. Haya basi chana. Lazima uwe na uchungu na mwanao, yule mtoto mdogo bado anahitaji malezi yako. Mimi nakusubiri hapa. Mimi siwezi kuondoka pasipo wewe kuja. Tuondoke wote, tukalee yule mtoto.
pale na ndugu yangu. Unafanya vitu vingi kwa kama hivi. Ah, sio kweli. Sio kweli, unamkosea sana ndugu yangu wewe. Umetoa bawaja, waja wewe. Unaona bwana wewe, tulia bwana. Sio mimi niko kana nika bebero. Tulia kimya. Na mimba miezi 9 afu mtoke na mboga kama vile. Nyamaza wewe. Sio ninyamaze. Sikiliza nikwambie. Wewe nani wewe? Wewe nani kwangu mpaka unaingilia maisha yangu? Wewe nani? Au unajiti, yani unajitia kipelepele kuingilia maisha yangu kwa hili limwili lako unataka na kuogopa au? Kama mkate, yani kama siresi dawa yake chai. Ndio. Unijui? Sikujui. Usipende kuingilia maisha yangu. Alafu labda ni Nataka mwenye mtoto katulia huko sasa hivi bana analea mtoto. Wewe tu mpita njia, hujui gharama yangu, hujui maisha yangu. Pia mke wewe unapita unaprovoke baba barani. Wewe nani kwangu? Utaanza kulaaniwa wewe. Wewe analalamika kwa roho moja, anasononeka kila siku. Mimi subiri kwa nani zaidi naye? Mimi ndio wale ya mtoto salama. Na yaweza yote ya bala na kuwaje. Kwa hiyo kama wewe linakuuma na linakuchoma na linakupeleketa sana huko kwenye roho yako. Tafutie mapunda mwanamke umpe. Ukiona hautosheki. Mpe wewe. Wewe. Unashangaa wewe. Mimi mshikaji wangu lazima niumie. Wewe inakuuma nini? Unataka? Eh? Subiri. Eh. Yaani wewe shukuru Mungu nimezuiliwa. Kama utakuliza unataka. Unanipenda? Eh? Vipi dangu? Niko nakushinda kufuala.
kwanza niseme samahani sana. Kwa sababu nimeweza kuingilia katika starehe hizo. Na pengine hamkutegemea ugeni wangu usiku wa leo. Lakini kikubwa wangu nami nataka kuzungumza kitu kimoja. Wewe mimi ni mke wangu. Tena mwanaume. Sijajua ni sheria gani ama ni mamlaka gani ambayo yalimkuta huyu bwana kuweza kufunga ndoa na wewe. Kutokana na ufukara wangu, kutokana na udhaifu wa maisha yangu, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu katika kutafuta maisha, lakini umeshindwa kuweza kuhimili mikiki mikiki ya maisha ambayo nilikuwa nayo. Ukanihukumu mimi, lakini pia ukamhukumu na mwanangu ambaye alihitaji pengine siku kama wa leo, angehitaji kuwa na mume wake. Wata, mimi ni mtoto wa kiume, na mikono miwili na miguu miwili ina macho mawili. Ninajitahidi kadri ya uwezo wangu katika kutafuta maisha, ili mradi familia yangu iweze kupata maisha mazuri. Kana na roho ya kisaliti nayo, kama kumwacha mimi, kama kumwacha na mwanangu mimi. Labda tulizungumza kitu kimoja. Nakupenda sana na nakupenda sana kila kikubwa mwanangu, nakupenda sana. Usije ukamsahau mwanangu. Nashukuru.